Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, nashukuru kwa kupata fursa huu, fursa hii ya kuzungumza hapa, lakini nikitizama wengi ni wanafunzi wenzangu, manake hapa kote mbele kunketi mashehe zangu. Kwa dakika chache, kwanza kuzungumza kuhusu mtume, na pili kupeana kupatiana tanabai kususi ambao wanafunzi tunaosoma. La kwanza ni kuhusu mtume. Aliulizwa bwana mmoja mcha Mungu, aliulizwa nitafanya jambo, aliulizwa na vijana, tutafanya jambo gani ambalo litatusukuma sisi kupata pepo? Akawaambia, msitaabike, huko peponi huko mtume. Usitafute lolote katika hili dunia. Kama wewe una haja zaidi, basi fanya hudhuri yako ya mtume, utakwenda kukutana naye peponi. Hiyo ndio ofisi yake huko, utopatana naye mahali pengine. Jambo la pili ni katika kuhusu elimu. Tufanyeni bidii sana sisi wanafunzi kusoma zaidi, manake sahihi wakati umekuwa ni mchache. Mara nyingi twaghafilika, hata tukiwa katika madaris zetu twaghafilika na simu, pengine tuenda kuchelewa, lakini tufanyeni juhudi, Mwenyezi Mungu atatupatia fathi inshallah, tuweze kufahamu kwa urahisi na kwa haraka. Na mashehe zetu pia watufungulie nia, watupatie ile elimu kama bluetooth vile. Manake nilipokuwa naja, shekhe wangu alikuwa anieleza kuhusu bwana mmoja ambaye alipewa fathi ya elimu. Watu wasema huyo bwana hakusoma, lakini amepewa fathi na elimu na babake. Yeye akanieleza huyo bwana amepatiwa fathi ya elimu kwa bluetooth. Sote tuelewa bluetooth, hakufundishwa na babake wala nini, lakini akiinukiwa onekana yeye ni mwanachuoni, yuwazungumza na sote twamjua. Lakini kwa nini? Kwa sheikh babake alikuwa nia yake ni safi juu ya mwanae. Na sisi tunyenyekee kwa mwalimu zetu, mashaikh zetu, ili na wao watupatie hiyo bluetooth. Tukitoka kama hapa hivi tutashajua kila kitu inshallah. Sina mengi ya kuzungumza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.